Na mtazamaji, kinara wa ODM Raila Odinga lazimishwa kuomba msamaha haraka iwezekanavyo kwa kosa hili ambalo amedaiwa kulifanya kwa wananchi. Katika taarifa yake ya hivi majuzi Jumamosi, Aisha Jumwa alimkabili kiongozi wa upinzani Raila Odinga akidai kushindwa kwake kuwasaidia raia wa Kenya siku ya Ijumaa wanaomtaja kwa upendo kama baba. Jumwa alitoa onyo kali akimtaka Raila kuomba radhi au msamaha kwa wananchi kwa uzembe wake unaoonekana siku ya Ijumaa, na kutahadharisha kuwa huenda madhara yakafuata iwapo hakuna majuto au kuomba msamaha kwake Raila Odinga. Ujumbe wa Aisha Jumwa kwa Raila unasisitiza hali ya kufadhaika inayoongezeka miongoni mwa Wakenya ambao wamekuwa wakimtegemea Raila ili kupata ungwaji mkono nyakati za changamoto. Alisisitiza haja ya Raila kuwajibika na kukiri mapungufu yake katika kushughulikia masuala ya wakazi wa Kenya. Nikimnukuu, tafadhali uwaombe wa Kenya msamaha kabla ya kukumbana na matokeo ya kukatishwa tamaa kwao. Kutochukua hatua kwako nyakati hizi ngumu kumewafanya wakuite baba, na kwa maoni yangu unaweza kujipata katika hali mbaya ikiwa utakosa kuomba msamaha mara moja, alionya Aisha Jumwa. Maendeleo haya yanaangazia kuongezeka kwa uchunguzi wa viongozi wa kisiasa wajibu wao kwa umma, huku wananchi wakitafuta uwajibikaji zaidi na kuungwa mkono na wawakilishi wao waliowachagua. Mtazamaji, na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi kuhusiana na ripoti hizi kuhusu Raila Odinga.